Mi rimani, tunaingia lea ya pili huko chini huko. Hii ya kwanza kutokea juu hii ni ya kwanza kutokea juu, ni ya kwanza. Kuna lea tatu, I think three of them. Yeah, that is three stages to reach down. Kwa hiyo tupo katikati. Yeah. Bado hatujafika chini huko. Tunakwenda kufanya haraka. Okay. Sema Stanza anakosea. Yeah. Chupa anakosea. Yeah. Swede anakosea. Mwanzo Flash anakosea. We are study concern your horizon, you know. Once we discuss the issue concerning horizon, we are discussing the part of the soil, you see. Soil, yeah. There is a four parties, tunashuka milimani. Tunashuka milimani. Up to horizon D. Exiri. I got you at the back, I got you. Okay. Yep. Okay, once let me discuss concerning horizon D. Horizon D is the issue concerning part of the bedrock, you know, all weathered material accumulated and be decomposed. It is not easy to penetrate a lot of the people. You should supposed to walk like a chain. Hatari sana, hatari sana, chupa. Tunashuka milimani. Tunashuka milimani. Tunaporomoka, tunashuka chini kwa imani, tukiwaza jinsi ya kutoka. Na kwanza tumejihami, machizi tumeshamoka kidogo. Hivi mdogo mdogo tunavodondoka kama mambogo. Tunaporomoka, tupo katikati kidogo. Tutafika na machizi tutawakuta kidogo. Kidogo wapo wanachoma, sijui wanafanya nini, ila tutawapa mihogo. Mihogo wapi visogo, tunawapa matano. Kila kitu, michezo ya mafumbo. Na kwa masera wanaosema tuna flow tumbo, waambie kila siku tunatunga nyingi single. Hey. Zitakazoleta bingo sio kwa tatu ama biko, ni kwa kushika maandiko na hii misimamo. Tumemaliza mlima. Tumeshamaliza mlima. Tuko horizontal. Ready for the horizontal. Now we are horizontal. Right here, we're just walking freely. That's why the camera is really directing God. Masela. Mimi naona kama tumemechesha. Gang na black zaga na black. OG. Swedia na nakubali. Kijivu kama France. Ila chupa kiliko kavu. Nakushangaa sipotezi muda kipumbavu. Hawajuza nimekuwa mwelevu. Na sikizi chupa kina shevu ndevu. Manake nina fikra pivu. Na machizi wanatambua. Na jicho angavu. Naona mbali, ila sio la kishetani. Hili ni jicho la imani. Linawamulika nyinyi mnaoigiza huko mjini, waambie tunakuja kwa shuti hizo bikini. Wakitupa tiki sisi tupo kiumakini. Tunavunja glasi za dhiki na ndo maana tumejihami. Hakuna kwa maki na wachoma kama nyama ya nyati. Na watafuna wakinishika mashati. Huku nyuma wanaunguruma, waambie chupaki bado anajituma na nawakamua kila siku. Kura mpaka nyuma navokamua ya majipu. Inesi mbata chupaki ndodoka, wananielewa toka Enza Mkapa. Hakuna kukopa. Hizi flow so za hapa, flow za Masela. Tulotoka kurekodi, blood mole kodi. Machizi wanahoji, geto hajapiga hodi. Wanataka kunidai hela ya kodi. Sina kitu, vipi nitalipa noti. Naamua kuchomoka, naenda kwa mwanangu Zaga. Ananipa wazo, Zaga. Pakianza kuchana, fanya muziki. Tengeza kali ngoma, na ndo hivi paki. Nikaanza kushuka vina, wima, horizontali. Vina kuna kupima, tumejadhari. Kama kina karapina, tunawamiminia mavina, mpaka wanakimbia, wanashindwa kupanda huu mlima Kilimanjaro. Matozi tunawakimbiza kwa mibaro, sio ufara. Machizi wa rorara, tumeamka, tumekuja na mikanda kutembeza kitaa. Naona kama wamesanda, waambie watakufa na njaa. Kama wameanza kujamba katikati ya safari, akati bado tunakwenda mbele, bado mbali na machizi wanatona kitaani. Tumepima tuna ngoma. Yaani tuko makini au sio? Yeah. Shikaje freestyle. Hivyo ndivyo tunavotoka.
tukifanya ma freestyle baada ya kutoka record track ambayo inaitwa Kimulimuli ha track la mjomba ambayo limemulika hatari hatari na kadhalika mjomba noma eh bwana na ndo zetu ndo kupata magari ndo anakuja amini nakubali yatafika ingawa sio bado mbali kiuhakika tutafika bila shari ingawa wakibana mapeki watakubali wenyewe wataelewa watatupikia wali au pilau la njegere napenda na maharage masela anasema vigeregere masela ni shangwe kama kawa wanyonge nyonge kama dawa wakate kama bange waambie wapunguze ule usese sege sijatoka masese ni makambako niko kwenye mje wanako na machizi tuko macho tunatafuta kipato sidigiri so